Wakati wa kutoelewana utakapotokea kwenye ndoa yako, sio wakati wa kuachana. Na nimesema utakapotokea kwa sababu ninakuambia ni jambo la hakika kwamba huo wakati utatokea. Sikuombei, lakini hayo ndio maisha yetu. Nimesoma tafiti, mimi mwenyewe nimekaa kwenye ndoa. Nani hapa yuko kwenye ndoa ataniambia hajawahi kuelewana na kutoelewana na mume wake? Nionyeshe mkono. Sio wakati wa kuachana. Binti zetu saa hizi wanaingia kwenye ndoa, anakuambia saa hizi sina raha kwenye hii ndoa, hatuelewani. Mimi naona hapana, inabidi niondoke. Sio wakati wa kuachana. Nilikuwa nasoma tafiti mbalimbali, wanaelezea hatua ambazo ndoa inazipitia. Labda kwa ajili ya muda huu nikwambie tu hatua kuu, ziko 4. Kuna hatua ya kwanza inaitwa hatua ya kuanzisha. Hatua ya kuanzisha ni hatua yenye matarajio. Kama saa hizi hapo mwanangu umekaa hapo unawaza paradiso ya ndoa. Yaani kuna matarajio. Hiyo ni hatua ya kwanza ya kuanzisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimeona watu waliokaa kwenye ndoa miaka mingi kama mimi tunacheka kicheko fulani. Kuna hatua yenye matarajio. Katika hatua hii ya matarajio kila mtu anajaribu kumfahamu mwenzie. Kila mtu anataka kumfanyia mwenzie mema. Hii hatua mara nyingi inaenda miaka 2, 3, 5. Hapo. Hii ni hatua ya kwanza, lakini kuna hatua ya pili. Hatua ya pili Kiingereza wanaita storming. Hatua ya kwanza Kiingereza wanaita forming. Hatua ya pili inaitwa storming. Wewe ni msomi, unaweza kwenda kusoma kitabu. Kuna kitabu kimoja kimeandikwa na Bruce Tuckman. Hiyo hatua ni uhalisia umefika sasa. Yaani matarajio tayari nishapata, nimeshajua kumbe kweli nishaingia kwenye ndoa. Kumbe paradiso haipo, sio muda wote kwamba ipo. Uhalisia umefika. Sasa ile hatua ya uhalisia ile ndio hatua ambayo watu wengi huwa wanafunja ndoa zao. Mwanangu, wakati wa kutoelewana sio wakati wa kuachana. Nilipokuambia kwamba umtangulize Mungu, mimi ushauri wangu uwe unafunga mara moja kila wiki. Mradi hunyonyeshi, sio mjamzito, funga mara moja kila wiki. Siku moja kwa ajili ya kuombea familia yako. Ombea ndoa yako, jiombee wewe mwenyewe, ombea mume wako, ombea mambo yote yanayohusu familia yako. Wanawake wenzangu tulioko hapa ambao tunakula tarehe 1 mpaka tarehe 30 tuko kwenye ndoa, na waambia shetani yuko mlangoni anatuotea. Tena wakati wa amani ndio wakati anataka kutusumbua hapa hapa. Yaani siwaombei, lakini ndio uhalisia kwa sababu shetani hataki kuona ndoa iko imara. Amina. Amen. Walau siku moja kwa wiki ni siku ya kufunga na kuomba kwa ajili ya ndoa yako. Wewe unaweza ukasimamia tu ile neno la Mungu, tafuta mstari mmoja simamia. Lakini unaweza ukatumia hata Filipi 1:6. Mungu umenianzishia hii ndoa, naomba wewe uisimamie. Mwaka mzima funga siku moja unaomba. Pili, shiriki maombi. Zaidi ya ibada Jumapili kanisani, usiwe Mkristo wa Jumapili tu. Shiriki katikati ya wiki walau siku moja, upate masaa 2, kama ni fellowship kikundi chochote jiunge nacho, uende uombe na wenzio. Kwa hiyo katika wiki siku hizi uweko kanisani. Siku moja Jumapili, siku nyingine moja. Kuna nyingi, chagua moja kwa sababu una kazi, una vitu vingine. Usikose hayo masaa 2. Na kufunga kuomba wewe mwenyewe. Na nyumbani kwako uwe na madhabahu kila siku, hata kama ni kwa dakika 15. Nenda hapo uombe hizo dakika 15. Jaribu kupambana ili hayo yote yawe yanafanya nini? Yanaenda. Ili sasa utakapofika kipindi cha storming, kipindi cha kutoelewana, Biblia inatuambia furahini katika Bwana siku zote, wa Filipi sura 4 mstari wa 4. Wewe uwe na furaha yako ndani ya moyo katika Bwana. Hata hicho kipindi uchakai, mwanangu uchakai. Bado wewe una furaha, una raha, una amani, una utulivu kwa sababu unaupata katika Bwana. Kipindi hicho kitakapofika ni kipindi cha wewe kuomba zaidi. Ni kipindi cha wewe kumsikiliza Mungu zaidi. Ni kipindi cha wewe kujifunza, sio kila wakati ni wakati wa kusema. Wakati wa kutofautiana sio wakati wa kuongea. Yaani mwanamke, wakati unatofautiana na mume wako sio wakati wa kuongea, ni wakati wa kufanya nini? Nyamaza, sali. Wakati wa kufanya nini jamani? Hebu someni basi kwa sauti mwali naye asikie. Wakati wa kufanya nini? Tuseme wote kwa pamoja. Kunyamaza na kusali. Umesikia mwali? Wakati utakapofika wa storming ni kunyamaza na kusali. Ukinyamaza na kusali Mungu atajenga. Alafu utatumia muda kumjifunza mmeo, na ndipo utaenda kwenye hatua ya 4 ambayo ni hatua inaitwa norming. Ni hatua inaitwa kusawazisha ya tatu. Kusawazisha. Sasa kile kipindi unakuwa umeshajua nimenyamaza hapa, ni miezi imepita sasa 6. Ndani ni moto tu. Amani yangu nikienda kwenye ibada, nikiwa na sali. Nimegundua huyu mwanaume kumbe kitu hiki ndo hawezi kabisa. Kumbe kitu hiki kifanyika na anafanya hivi. Umeona, unafahamiana sasa. Na yeye neema ya Mungu imsaidie, kwa sababu wao wenzetu kuvunja ndio wao tunaongoza sisi. Kwa sababu wenzetu wao wana tabia ya kunyamaza, akikasirika mambo vurugu ananyamaza. Umeona?
Sasa na wewe ukijifunza tu kunyamaza, basi mtakuwa pale ndani, wakati mwingine sura ya mbuzi, wakati mwingine nini, lakini mpo. Kila mtu anajifunza mwenzie, hapa inakuaje? Kila mtu anawaza hapa inakuaje? Lakini wewe unasali huku na amani yako ni katika Kristo inaendelea na unanyamaza. Nguvu yenu ni katika kutulia na kutumaini. Unanyamaza, umeona? Kwa hiyo ukishatambua hayo, mnapoenda kwenye hatua ile ya 3, ndio mnaenda kwenye hatua sasa wanaita ni hatua ya kuwa na makubaliano. Utakapopita kwenye hatua hii, kumbuka pia kuwa unaandika ni vitu gani wewe pia huviwezi kabisa. Sasa hivi umjui mume wako, utamjua baadaye. Utaandika katika vitu anavyovifanya hivi siviwezi kabisa. Unatakiwa wakati huo pia utafute ushauri wa watu sahihi, wakusaidie katika vile vitu ambavyo huviwezi kabisa, kwa sababu vinakuwa wakati huo vimekuumiza. Jinsi unavyoenda kuviongea, namna unayoongea inaweza ikaharibu. Kwa hiyo ukipata mtu atakuongoza ili kwamba vile ambavyo huviwezi kabisa na yeye avijue, ili vifanyiwe kazi, na wewe upokee vya kwake ambavyo haviwezi kabisa. Sasa mtatengeneza utaratibu, na baada ya utaratibu mtaingia kwenye hatua ya 4 ambayo Kiingereza inaitwa performing. Ni hatua ya mafanikio. Sasa ndio pale ambapo unatukuta watu kama sisi hivi. Sasa tuna miaka 25 kama hivi, bado tunapendeza. Naonekana mdogo jamani. Amina, Bwana Yesu asifiwe. Nikiwa natembea, wasichana wananifuata, wananiambia mama, wewe una bahati umepata mume mwema. Nawaambia kweli, namshukuru Mungu. Unajua anacheka nini? Niliyoyapitia hayajui na sijui kama anayaweza. Kwa hiyo nao utafika wakati wa mafanikio ambapo watu watakutazama waone wewe una bahati, na kweli umebahatika. Lakini bahati katika Kristo, neema katika Kristo hatuipatagi tu mradi. Kuna namna ya kutembea na Kristo ili utembee kwenye hiyo neema. Na ndio haya ninayokufundisha. Bwana Yesu asifiwe.